Sisi tunajua kwamba tume inayosimamia mambo ya uchaguzi imejitayarisha kusimamia kura, na tuna imani kwamba kura itasimamiwa vizuri. Sisi tuulize kura, tujiandae, tupige kura ya amani. Kwa hivyo kuanza kuleta mambo ambayo inaweza kuleta tena tension katika inji, tuachane nayo. Naomba wenzangu wale ambao tunauliza kura tusiseme mambo ambayo inaweza kuleta tension. Tuulize kura kwa amani, tuache IEBC ifanye kazi yake. Sisi tutayarishe watu wetu, tuende kupiga kura tarehe 9, wachague wale viongozi ambao wanataka. Wametoa utafiti mwingine, wameonyesha kwamba saa hii kama kura ingepigwa, William Samoei Ruto ako mbele na 52%. Raila amefuata na 39%. Na kura kama ingepigwa last week Jumamosi, governor wa Bungoma angekuwa Kenneth Makelo Lusaka na 60%. Wangamati yako na 37%. Mwambulile. 37%. Wakati mimi nimekuwa gavana, kuna viti ambayo nilikuwa nimewapatia. Kulikuwa na viti nilikuwa nimepeana. Na kiti hiyo nataka kuhakikisha kwamba nitarudisha ya county secretary. County secretary ndiye anaandika kila mtu. Sisi hatukwenda huko kuuliza kuwa deputy governor, kwa sababu tumekuwa deputy governor kwa miaka 5 na tumetoka huko bure. Lakini tulikaa pamoja na mheshimiwa akakuahidi kazi. Na ametaja kitu moja tu hapa. County secretary amekuahidi kupewa chairman wa public service board, amekuahidi wa waziri. Karibu si kazi karibu watu 50, na hii kazi 50 inatoka itatoka kwa nyumba zote za watu wale wanakaa Webuye East, sio mtu nyumba moja ama nyumba mbili. Unapenda yama mheshimiwa.